Nimesema rudisha mkoba wa yule dada. Mbona kama leo upo sawa? Upo sawa. Upo sawa kweli, maana sijakuzoea kwa hivyo. Aya, chana wote. Mwanzio leo tunaondoka mjini na mama, tunaenda Kisinia. Unavyoona hapa, nataka niwahi haraka haraka nikajiandae tuondoke, umesikia sijui. Bye. Aya, bye. Hivi yule ni nani? Tangu nimezaliwa sijawahi kukutana na kitu cha ajabu kama hiki. Hii inawezekanaje? Lazima nimjue kiundani. Vipi mdogo wetu? Njia kubwa afu unanikumba. Vipi mdogo wetu? Mbona kama hivyo unateteza lao? Oa wewe. Sasa unaenda wapi mbona unapendeza? Naenda kutafuta utajiri mdogo wangu. Sijui unanielewa? Yaani leo nina safari ngumu alafu nyepesi. Nikirudi hapa mambo yatakaa hivi. Sawa mdogo wangu? Sawa ndio. Lakini mimi hujaniachia tafunio. Yaani hapo unavyoona mdogo wangu, nina hela ya nauli tu. Huu mguu unavyoona hivi na kupendeza kote. Ni mwendo wa Asumani, Juma, Asumani, Juma, Asumani, Juma. Paka nachokitaka leo kifanikiwe. Alafu kingine mdogo wangu, yani hata usijali. Cha kufanya sasa. Ingia ndani kaka. Chukua funguo, funga mlango, enda kalicheze bolo huko. Si unanielewa? Jioni nikirudi, maana leo nahisi kabisa na akili yangu naniambia kabisa kile kitu leo nakipata. Nikirudi hapa, mambo yanakuwa hivi. Tunaishi mimi na yeye kistar, kama nilivyokupanga mara ya kwanza. Si unanielewa? Kwani sasa wewe tajiri wa leo nani? Kuna tajiri gani zaidi ya mtoto kipofu? Mimi karata yangu ni yule mtoto kipofu.
Yaani unavyoniona hivi Asumani Juma kila siku, mdogo wangu ni mtoto kipofu. Nikimpata yule, mbona Zewina? Kwa hiyo dada mimi leo nachanja. Wewe naye jikazi, mtoto wa kiume uelewi? Nishakwambia funga mlango kacheze bolu. Jioni mambo atakuwa mulwa. Maisha atakupo hivi. Wasiwasi wako nini tena? Ingia ndani, funga mlango kacheze bolu. Sawa mdogo wangu? Usijali, mtoto wa kiume jikaze. Wewe mtoto wa kiume jembe. Sawa mdogo wangu? Usijali. Jioni mambo? Sawa mdogo wangu? Hivi yule mtoto ni nani? Na anawezaje kuishi na watu? Huyu ataniharibia mipango yangu. Na naona kabisa huyu anaenda kuwa tatizo kwangu. Kwanza haoni, pili ni mtoto mdogo tu. Lazima nimfuatilie nimjue kiundani. Ukishika mkono wangu najihisi salama, kama nyota iliyoangukia mikononi mwangu. Wewe pekee, mpenzi wa moyo wangu, nakupenda kuliko maneno yanavyosema. Kila siku naomba uwe karibu nami, maana wewe ni furaha ya maisha yangu. Wewe pekee, mwanga wa njia yangu, kwenye shida na raha sitokuacha. Nitakulinda kwa moyo wangu wote, mpaka mwisho wa pumzi yangu. Usiku nikilala nawe ndoto zangu, asubuhi namka jina lako midomoni. Shomi, umenipendea nini? Sijui hata nikwambia nini, lakini yani wewe ni tofauti kabisa na wanawake wengine. Yaani hata siku ile wakati nakuona, siku ile ulikuwa na ule mshikaji, tulikuwa tunamtaka, si alikuwa mtoto kipofu. Basi mimi mwenzio pale akili yote ilinitoka. Ilihania kwa mtoto kipofu ikaja kwako. Yaani nilisahau hata kama tunatafuta nini, changanyikiwa. Alafu sasa usichokijua, natamba. Unajua natamba kwani? Yaani kuna mshikaji wangu mmoja hivyo alikuwa anauliza, bora mpaka demu wako namjua. Nikamuuliza unamjua kweli? Ndio, ni ule Tulu. Alinitajia Tulu. Nilipaga kuna mpenzi wangu alipo sasa. Yaani nilikuta tu sisi nataka kusema nini, lakini nikamwambiaje unajua? Si mrefu kangongoti, juu chini yani katikati, nampenda kama senti. Moyo wangu umefika tamati. Akaniambiaje? Naomba kesho uniletee. Mimi nilipokuwa na wivu nikaona simpeleke. Unajua tena sisi wengine kama mimi hapo nakuta unasema tunampenda shoga, afu kumbe sura mbaya. Ukamkuta mshikaji kumbe bonga handsome. Nikaibiwa. Nani nataka? Hatuendi. Sema nini? Nimefurahi sana kuja kwenye mazingira kama haya. Kwa sababu gani? Yaani nahisi ningebaki pale. Sijui ningekunywa sumu, sijui maana tayari nilikuwa niko kwenye hali ya tofauti. Sema kweli nashukuru sana mpenzi wangu kuleta maeneo kama haya. Naomba siku nyingine unipeleke maeneo zaidi ya hapa. Kwa furahi mimi sasa tena. Asante sana. Ila tufanye tuondoke basi. Mimi naona shaka sasa. Sisi tukafika huko ukasema tena huko sawa, utanikwaza. Acha Mungu vile tuondoke. Sawa, usijali, tuondoke. Juma mdogo wangu. Waswahili wanasema bwana mdogo wangu, dunia rangi langine, Aswahili analile. Leo nimelipata. Oya, ngoja kwanza niweke chikidude hiki. Mungu sio mjomba wako.
Mungu mjomba kibidubidu. Leo kanibidulia mimi. Chuma iki hapa eti mdogo wangu. Yaani ninapokuambia hapa nilipo, yaani si nisemeje. Juma, Kwa dada unaondoka kwani unakuja kumtafuta huyu? sasa hapo kwenye swali tena hapo na unapiga mstari. Nyosha! Ngoma nimekwambia hii hapa mtoto kipofu leo kati ya timu mwamba huyu. Yaani kama maele. Yaani leo mdogo wangu utakula chicken. Utakula yaani leo nitataka kukopa mdogo wangu. Yaani shika kwanza mkoba. Si unanielewa? Yaani mdogo wangu leo mambo yapo. Ngoja niende kwa Mangi pale nikakope unga na kwa Mama Dula pale nikachukue dagaa. Alafu lemo na chicken. Usiku. Kwa sababu utajiri leo hapo. Au si mdogo wangu? Ishi nayo. Yaani huyu ishi nayo nimemtafuta kwa shida. Umeona mguu? Umeona? Asmani Juma kafanya kazi. Kwa hiyo usijali, mtu mzuri sawa? Sawa. My name is Juma. Karibu nyumbani. Sawa? Baadaye mdogo wangu, sawa? Yaani mtoto kwa sikupendi. Sana najua umenisaidia. Sasa ndio uzunguko kote je tena kukaa hapa. Inaonekana nyie kwenu njaa inawasumbua. Ndio mmezunguka kote mama kurudi hapa. Maskini mkubwa wewe. Hivi, nyie na mimi nani maskini? Mungekuwa nyie sio maskini, dada yako angeenda kukopa unga na dagaa. Nyie maskini tu. Mimi ndo nimekuja kuwasaidia. Naweza niwasaidie au nisiwasaidie. Mayatima wakubwa nyie. Wewe mtoto unasemaje? Chizi nini wewe? Leo ndo tutaona kati ya mimi au wewe nani chizi? Juma! Tata kipafu! Tata kipafu! Wow, mambo poa. Nilikumisi, manake ni uko nilipokuwa. Kama ndo game ndo kwanza inaanza. Sijakumisi kwa wema, nimekumisi kwa ubaya. Nimekuja na chuma kila pale nyuma. Ungekuwa na macho ungekiona. Huyu vipi huyu? Karibu baba. Karibu mako, tumekumisi vibaya. Yaani tukutegemea kama leo unaweza ukaja nyumbani. Asante sana. Nashukuru Mungu tumefika salama. Maana safari kwa ndefu sana. Kutoka Rufiji unapita sehemu kibao. Bungu, Jaribu,
Kimandi Chana mpaka unafika Dar es Salaam hapa mpaka hapo. Parefu. Na mimi tena uje kwenye gari nimeanza kuchoka. Ila nyumba yake imekuwa nyumba yenu, maana kifunikio nimeiacha ndogo ndogo, kumbe nyumba tunakuwa kama watu Asante sana. Nilikuwa jicho langu babu yangu mwenyewe. Naona mke na mme. Lakini kabla sijaingia ndani kwako, mguu wangu kukanyaga humo, kuna kitu kimekaa hapa, kinaenda kinarudi, nataka nikitoe. Kitu gani? Todaka, leo inaniuma, moyo unanikereketa kwa ajili ya mjukuu wangu. Nasikia kuna mtoto hapa, huyo mtoto yeye ndo anapendwa, watoto wengine wanaita sijui Bulandi, ndo unampenda yeye kuliko mjukuu wangu. Anaitwa nani yule? Mtoto kipofu naye. Kwa mwanangu uliona ukiacha hapa utakufa eti au utofua kwa babu yako. Ndiyo, kwani wangu. Kwa mimi sikupendi. Mbona nampenda tu mwanangu Mimi siwezi. Nikaacha kumpenda mwanangu niende kampani mtoto wa jirani. Hapana, hili sikutokea hiyo. Huyo kipofu. Mtoto wenyewe macho yaoni, maskini ya Mungu, bado unanichukia mwanao. Wakunja tumboni wako wa uchungu. Natamani atakulia. Sasa kwa hiyo baba po umeamuaje? Ungilio ugomvi wa watoto au? Akui. Mtoto? Yaani wewe ndio kama mtoto wewe, macho yako ya nyama. Yule sio mtoto. Pale yule kikongwe. Ana vitu vimejaa katika mwili wake na familia, ukiviona wewe mwenyewe huwezi kuvibeba. Hata yale macho naona ana bedu. Ambwe! Juma! Kata kabla sijachetia mara, nimekuja kwa ajili ya mjukuu wangu. Ujio huu na uona nimekanaga hapa nyumba hii kuminda mjukuu wangu. Yaani atakuwa anatembea kifua mbele na hivi. Nampa vitu, nampika, nadaga, naweka. Anakuwa mtu huyo. Sitaki tena kusikia napenda mtoto mwingine hapa. Sawa? Nimekuelewa. Sio unanijua mwenyewe babu Jaba mambo yangu. Ufiji nzima najulikana Kama ukisema nenda kwa babu Jaba, maarufu. Aliwata naweka vitu. Nimekuja na kambaye Kambaye. Ila mpunga bado nimeacha unakomaa. Sawa? Sasa ngoja mimi niingie ndani. Nitengeneze samaki. Ata. Utichike. Kuna vitu vangu. Ukichika umeharibu kila kitu. Wewe nionyeshe chumba changu mimi nikapumzike. Sawa? Haya, tuingie ndani. Haya, twende mke wangu wewe. Kibonge. Mama, toba. Kiuno. Mama. Mimi ni mtoto kipofu, naishi kwa imani, ingawa giza lipo bado nasonga maishani. Watu wengi walinicheka njiani, lakini Mungu alinipa nguvu moyoni. Sikiliza sauti